want peace. I want problems. Always. Yo, my boys, come. Go fiti? Go fiti. Hani kulize, ukivaa hivi, kuna shida? Hakuna shida, yu naweza vaa, lakini mbona uniambia nivaa hivyo? Hmm? Mbona nivaa hivyo? Na usinilize swali kaa hiyo. Wewe nani kwa? Eh? Wewe nani? Wewe huyu mama unaniuliza mimi ni nani? Wewe na huyu mama, ona vinyo umeweka nywele blow dry. Sasa inakusaidia na nini? Bana hisi blow dry bana. Hiyo ni nini? Si ni kuchana tu nywele ni mata. Kuchana gani nywele inakaa hivi? Pesa ni yake. Na kijana huko unafanana na trio miono kuna kierere. Pesa ni yake. Unakuwa na kiburi bro? Bro, unadeaje? Unakuwa na kiburi? Unadeaje bro? Unakunitishia? Kwanza nini unatuliza? Unataka kunitishia bro? Bro. Eh? Unadeaje? Unataka kunitishia sasa tuanze kurushana ma video venye inakaa, venye inafai kuwe? Tulia. Nini unatuliza? Sisi tunapita unatuliza nini? Wewe nikuulize. Town umekuja kufanya nini? Bana sisi tunaenda hivi shoot zetu. Shoot inakusaidia na nini? Ona vinyo una parara, ona vinyo unaka. Hiyo shoot imekusaidia na nini? Watu wa TikTok. TikTok inakusaidia na nini? Unaishi wapi? Mimi naishi huko Kibera bana. Kibera na TikTok? Si ndio? Eh? Si hata ungeniambia unaishi Kilimani, huko TikTok na bado unaishi Kibera inakusaidia na nini? Na unanyangalia aje bro na do. Haya. Ona unafanana squirrel unataka kurusha na mimi. Mimi nakuchafua kijana, wewe ni mdogo sana. Hebu tulia, sisi twende zetu bana. Umefanya assignment? Umefanya assignment? Kuna assignment. Umefanya assignment? Kazi ni kuzunguka tu screen na hujafanya assignment. Unakaa tu jogopae. Navyo unakaa. Kuna assignment unachukua? Mimi nakaa kuwapatia assignment. Kwani shule yenyewe kuwapatia assignment? Na si eh? Ona venye mnakaa, mnazunguka tu street. Nyinyi mnataka kuibia watu. Tena ndio na sisi. Achana na sisi tuende kuna tu. Na sisi tu. Unabeba rungu tao. Sasa nikibebi na kusumbua na nini? Inakuma na nini? Oh, ni unafanya trio. Umeona trio yako na amefanya maendeleo. Ona vinyo na kaisu dogo na game imefanya maendeleo gani? Mingi ona vinyo na kaa. Tena jamaa. Cheki buda. Nenda mfanye kitu maana street. Hiki tu aache hii. Nenda mfanye kitu maana street ama kaumani. Jumi siwezi waogopa. Hiki tu aache hii. Hii. Juu hakuna tu mnaenda kupiga kofi ati niilete. Bro, na rungu tao yo. Acha nile niambie kanjo, kuna magaidi wako huku street. Sisi magaidi. Mnafanya nini bus town? Sisi tunaenda kushoot. Kushoot gani? Inakusaidia? Nimekupatia pesa ngapi hiyo shoot? Si ni memories. Memories. Wazazi wenyewe wanaenda wanatesa kushago, nyinyi mnakuja kutafuta memories huku town. Inawasaidia na nini? Ona vinyo unakaa nywele. Wezi weka nywele kama mbaba. Eh? Mutoke muende home. Unataka kutupiga. Muende kwa nyumba. Nataka kutupiga. Nimesema muende home. Triomio enda kwa nyumba. Triomio nimesema uende kwa nyumba. Na usinifanyie hivyo Triomio. Tulia. Muende kwa nyumba. Usinilete kiburi yako hapa. Ona vinyo unakaa sura unaangalia hivi kas kwiro. Nimesema muende kwa nyumba Triomio. Na muende mfanye kitu mmoja kuzunguka street hapa hivi na hakuna kitu mnafanya. Eh? Hiyo kiburi yako sasa hizo nilete. Na kupiga makofi hadi upote. Enda. Ona watoto wadogo. Mufanya assignment. Mwacha kuzunguka street ni kama tokeni hapa. Shika au shika. Look at my face. Like I could have killed a lot of people.